Hi family, this is Delak Mom here. Debra Nchuka is my name. I create awareness on what happens in the Middle East. I've been doing a follow-up on this case of Veronica Mugaka, who went to Jordan 10 years ago. She has been working without pay. So I just covered this story 2 days back. I just want to tell people, mambo ni mbaya. Mambo ni mbaya, I just want to kuambia watu, watoto wa wenye wanapitia shida, shida tupu. So after tumepush yu msana alikuwa, for the 10 years, alikuwa ongea 4 times, ndio alikuwa ongea 5 times. Anaongeanga mara moja after every 2 years, hana simu. So tuliweza kuongea na yeye na simu ya boss wake. This is a family call. Uyu msichana ndio huyo kwa hapa hivi. Ukimwona, hii meno ya mbele imevunjika, lakini hana the meno ingine, hana meno. Bosi wake alikuwa anampiganga juu anapiga wapi. So walimpiga wakamuua meno. Na saa hizi familia inalia sana, wanataka mtoto wao arudi nyumbani hata kama asiporudi hata na pesa. Huyu msichana ukimwona hivi ni mtu anapitia shida sana, na alipelekwa huko Jordan na agency inaitwa Pafaro Party Services Limited. So Pafaro Party Services Limited, instead washughulikie huyu msichana, they are just threatening me. Like I'm tarnishing the name of their company. Huyu ni mtoto wa wenyewe, ameng'olewa meno na bosi wake amesema, mara ya kwanza alikuwa anasema amenunua permanently. Saa hizi wakati tulikuwa tunaongea na huyu msichana akitumia simu ya bosi wake, this is the screenshot tulichukua. Huyu msichana kwa hali mbaya, na anasema yeye hawezi rudi nyumbani kwa sababu bosi wake alisema atamnunulia meno ingine ndiye aweze kurudi nyumbani. Amununulie meno ndio aweze kurudi nyumbani. Hata mama yake alisema sisi sio maskini, tunaweza kununulia meno nyumbani. Imagine mtu, watu wanakugonga, unang'olewa meno, you are not being paid, and then wanasema utarudi kwenye wakisha kununulia meno. Na sasa huyu msichana amekuwa brainwashed. So huyu boss wake, wakati tulikuwa tunajaribu kumuengage, alichukua, hiyo ni kawaida ya Waarabu wote, walimvalisha nguo mzuri wakamchukua video. Lakini ukiongea na ye, hii ni ile sasa yenye haina filter, haina kitu yoyote, wakamchukua video na filters kuonyesha ati yako sawa, lakini yako kwa shida huyo msichana. Ni sisi tutasimama imara kama wa Kenya tuokoe mwenzetu. Huyu ni mtu imagine, nijiulize kama wewe ni mzazi, mtoto wako amekuwa traffic to Jordan 10 years, hajawahi lipwa hata 1 month. Ako pale ameng'olewa meno. Uko tu unasikia tu. Sasa huyu msichana, mtu kama huyu amekuwa brainwashed. Amekuwa brainwashed na wanamuhangaisha. Hawezi sema anataka kurudi nyumbani. Yeye anashinda akisema ako sawa, ako sawa, ako sawa. Wazazi wako wamelia, wamechoka. Ndio niona mama yake akiongea akasema, mimi nataka mtoto wangu arudi tu nyumbani. Nimuone tu na macho yangu. 10 years, these are 8 parents crying for their daughter. And then mtu mwingine ako pale anasema kampani yake inaharibiwa sifa. I'm still going to share the number of this company. It's good that I've got now the number of the director and the co-director. I'm going to share their numbers on my Facebook page, The Luck Mom Debra Nchuka. And I'm also going to share the number of the boss, because we are not going to keep quiet until we see this lady amerudishwa nyumbani. Huyu agent anasema mimi sijui biashara yake, mbona naingilia biashara yake? Sijui agreement walimake. Agreement ilikuwa ya nini? Does it mean agents wataenda kutraffic our sisters waende wapotee in foreign land? Ndio sasa tunyamanze because they don't want their business to be tarnished or what? Nataka kukuomba, in case una watch video, tafadhali keep sharing this video until msichana apate destiny helper. If the Kenyan government is watching, please help this family get their daughter from Jordan. It is getting out of hand. Huyu msichana ukimwona, hii meno imevunjwa, ni mtu alikuwa na meno sawa. Hii hizi za mbele zimevunjwa, zingine zimeng'olewa. So wakati alikuwa wakati last time walishare hiyo shida yake, wakati waliongea, na watu wanauliza anaongeanga aje, anatumianga simu ya boss once after every 2 years. This is somebody's daughter. Once after every 2 years ndiye anapewa simu anaongea na familia. So wakati aliongea last time, wakati aliongea na familia yake akamwambia yale alikuwa anapitia,
iti hata sasa waliacha kumpea simu. Hata saa hii imefika mahali sasa anakaa na threats. Hawezi kujiongelelea. Hawezi kujiongelelea kabisa. We need to stand together. We need to be united. We rescue this girl. Ndio huyu ako hapa hivi. Ukimwona hata wakati anaongea, hawezi ongea amalize statement kabla hajalia. So, lakini wakianza kumlazimisha aseme I don't want to go to Kenya. Ni nini ilifanyika Kenya? Ni mtoto alimaliza shule 20 years old akaenda. Now she has stayed 10 years. Amefika 30 years. Na usikia ati hataki kurudi nyumbani na anasema atarudi nyumbani bosi wake wakishamnunulia meno yenye walimwambia. Walimung'oa meno ndio waende kumnunulia. What is that? What people are going through a lot. Hii ibambi watu wangu, let's try to help this lady. Aweze kurudi nyumbani, tafadhali. Naweka details za huu boss pale kwa Facebook page yangu, The Lucky Mamde. We keep calling him. We keep calling this director and the co-director until we see Veronica home. If this agency wants to prove that the business they are doing is genuine, this lady has to come back to Kenya. Period.